Siku moja, Yesu alikuwa anasali peke yake, na wanafunzi wake walikuwa karibu. Basi akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Nao wakamjibu, wengine wanasema kuwa wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine Elia, wengine mmojawapo wa manabii wa kale ambaye amefufuka. Hapo akawauliza, na nyinyi je, mnasema mimi ni nani? Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Halafu Yesu akawaamuru wasimwambie mtu yeyote habari hiyo. Akaendelea kusema kwamba ni lazima mwana wa mtu apate mateso mengi na kukataliwa na wazee na makuhani wakuu na walimu wa sheria na kuuawa, lakini siku ya tatu atafufuliwa. Kisha akawaambia watu wote, mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake au chukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Je, kuna faida gani mtu kuupata utajiri wote wa dunia kwa kujipoteza au kujiangamiza yeye mwenyewe? Mtu akinionea aibu mimi na mafundisho yangu, mwana wa mtu atamwonea aibu mtu huyo wakati atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Nawaambieni kweli, kuna wengine papa hapa ambao hawatakufa kabla ya kuona ufalme wa Mungu. Yapata siku nane baada ya kusema hayo, Yesu aliwachukua Petro, Yohane na Yakobo, akaenda nao mlimani kusali. Alipokuwa akisali, sura yake ilibadilika, mavazi yake yakawa meupe na kung'aa sana. Na watu wawili wakaonekana wakizungumza naye, nao walikuwa Mose na Elia, ambao walitokea wakiwa wenye utukufu. Wakazungumza naye juu ya kutoka kwake ambako angekamilisha huko Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wamelemewa na usingizi mzito. Hata hivyo waliamka wakauona utukufu wake. Wakawaona na wale watu wawili waliokuwa wamesimama pamoja naye. Basi watu hao wawili walipokuwa wakiondoka, Petro alimwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Basi tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Mose na kimoja cha Elia. Kwa kweli hakujua anasema nini. Petro alipokuwa akisema hayo, mara wingu likatokea na kuwafunika. Na wingu hilo lilipowajia, wale wanafunzi waliogopa sana. Sauti ikasikika kutoka katika hilo wingu, huyu ndiye mwanangu niliyemchagua, msikilizeni. Baada ya hiyo sauti kusikika, Yesu alionekana akiwa peke yake. Wanafunzi walikaa kimya juu ya tukio hilo, na wakati ule hawakumwambia mtu yeyote mambo hayo walioyaona. Kesho yake walipokuwa wakishuka kule mlimani, kundi kubwa la watu lilikutana na Yesu. Hapo mtu mmoja katika lile kundi akapaza sauti akasema, Mwalimu, ninakusihi umwangalie mwanangu wa pekee. Pepo huwa anamshambulia na mara humfanya apige kelele, humtia kifafa na povu likamtoka kinywani. Huendelea kumtesa sana, asimwache upesi. Niliwaomba wanafunzi wako wamfukuze, lakini hawakuweza. Yesu akasema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwavumilia mpaka lini? Kisha akamwambia huyo mtu, mlete mtoto wako hapa. Wakati mtoto huyo alipokuwa anamjia Yesu, yule pepo alimwangusha chini na kumtia kifafa. Lakini Yesu akamkemea yule pepo mchafu, akamponya mtoto na kumkabidhi kwa baba yake. Watu wote wakashangazwa na uwezo mkuu wa Mungu.
Wale watu walipokuwa bado wanashangaa juu ya mambo yote aliyofanya, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Tegeni masikio muyasikie mambo haya. Mwana wa mtu anakwenda kutiwa mikononi mwa watu." Lakini wao hawakuelewa maana ya usemi huo. Jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao ili wasitambue. Nao wakaogopa kumuuliza juu ya msemo huo. Kukatokea majadiliano kati ya wale wanafunzi kuhusu nani kati yao aliyekuwa mkuu zaidi. Yesu aliyajua mawazo yaliyokuwa mioyoni mwao. Basi akamchukua mtoto mdogo akamweka karibu naye. Akawaambia, "Mtu yeyote anayempokea mtoto huyu mdogo kwa jina langu, anipokea mimi. Na yeyote anayenipokea mimi, anampokea yule aliyenituma. Maana yule aliye mdogo kuliko wote kati yenu ndiye aliye mkuu kuliko wote." Yohane alidakia na kusema, "Bwana, tumemwona mtu mmoja akitoa pepo kwa kulitumia jina lako, nasi tukajaribu kumkataza kwa kuwa yeye si mmoja wetu." Lakini Yesu akamwambia, "Msimkataze, kwani asiyepingana nanyi yuko upande wenu." Wakati ulipokaribia ambapo Yesu angechukuliwa juu mbinguni, yeye alikata shauri kwenda Yerusalemu. Basi akawatuma wajumbe wamtangulie, nao wakaenda wakaingia kijiji kimoja cha Wasamaria ili wamtayarishie mahali. Lakini wenyeji wa hapo hawakutaka kumpokea kwa sababu alikuwa anaelekea Yerusalemu. Basi wanafunzi wake kina Yohane na Yakobo walipoona hayo wakasema, "Bwana, wataka tuamuru moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze?" Lakini yeye akawageukia akawakemea. Wakatoka wakaenda kijiji kingine. Walipokuwa wakisafiri njiani, mtu mmoja akamwambia Yesu, "Nitakufuata kokote utakako kwenda." Yesu akasema, "Mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana mahali pa kupumzikia." Kisha akamwambia mtu mwingine, "Nifuate." Lakini huyo akasema, "Bwana, niruhusu kwanza niende kumzika baba yangu." Yesu akamwambia, "Waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu." Na mtu mwingine akamwambia, "Nitakufuata, lakini niruhusu kwanza nikawaage wale walio nyumbani kwangu." Yesu akamwambia, "Yoyote anayeshika jembe tayari kulima na huko anaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu."